Hi guys, welcome to our YouTube channel. This is the Wanjohi Queens. Habari zenyu, tumewamiss sana. Kwaje lakini wasei, tumewakosa sana lakini bado tuko na tuko salama, tunaendelea vizuri. Leo nimesema ni watembeze kwangu. Na ndio mimi huyo hapo. We, unga imeleta shida, lakini Ruth naye ndio nani. Amecheza kama yeye. Ndio hizo mahindi amenitumania. Sasa mimi unga kwangu ni mingi. Kama uko karibu na mimi, hebu ongea vizuri. Watu waache ma feelings hapo, mnaongea mbaya mbaya. Oh, Catherine nitoka uenda kwa shamba. Sisi hatukai pamoja na Ruth. Na ndio sometimes inakuwa ni challenge kurecord videos. Kwa sababu Ruth ako kwake na mimi niko mbali. So kila mtu ako na shughuli zake. Sometimes tunakuwa na challenge ya ku vlog. Lakini tuna try our best. Yeah guys, tunawapenda sana. Hapa ni kwangu na nashukuru Mungu kwa yote. Tunatengeneza mahindi hapo, twende tukasiage. Bado tunangangana hii nyumba yetu imaliziwe. That is my house manager. Hii ni kahasienda kangu kadogo na waonyesha. Kwa sababu nawapenda sana. Lakini very soon, tawaonyesha nyumba ikiwa complete. Na mkuje tukule mbuzi. Kama ni aje, mimi nawapenda sana. Na Ruth ako salama, anawasalimia sana. Very soon, pia yeye mtamuona akikuja kuonyesha vile na yeye anaendelea. Mimi niko poa kabisa, hapa tunatengeneza gunia za mahindi. Mahindi yangu imekauka kabisa vizuri, sasa ni kusiaga unga. Hii unga, hii mahindi ni mingi, nitagawia nani? Hey guys, mtu anataka unga, niandikia hapo comment. Aniandikie comment. Hii tumbo nayo ni kubwa we. Hii ni nyumba tu hatujamalizia kujenga, tunaendelea na tuitaisha guys.